community yetu Josie Gete. Niki kombi ukezi pretty sure utasema ni Genje. Cartel, niko connected, adi kwa stenje. Blue boy, usini pambe, usifanya ni dunge, usia stenje. Nisha tuwa za lunch, we, chua hakupigwa rwenji. Hii mtoto unairun, shuguli ni nyingi ni kama ni engine. Jonte, akona tips, za kutoa, tako kwa tips. Lipa batata cho, ukida kushita kupisi. Sejo ni mtu anare, kopa ni zile thick. So steam ufika vizuri, hakuna ule utata ni dim. Niko na team, ni bebe ndogo na wana kudim. Na wako na tools za kukushona na kukuching. Underground kuna mapipe, farana wauzia maji. Fanya anything for the ganji.